Ilikuwa time ya COVID, so before then ilikuwa ngani klabu. Sa zile gava ilifungisha bar zote na maklabu, nika decide nianze ka hoteli. So nilikuwa naanza tu for a, nione kama inaweza kuwa just for a short time, but baadaye ndio nikaona this is my main hustle. Ghetto Radio 89.5.